On interrogation, the suspect confessed to have lured, killed and disposed 42 female bodies at the dumping site, all murdered between 2022 and as recent as Thursday, 11th of July, 2024. Ukiangalia poa kwa hii story, kuna kaukora fulani kanaendelea. So, media kwanza, hapo Citizen TV, wali announce kwamba total bodies zenye zimepatikana hapo kwa dumping site, up to now, ni 8 bodies. Na cheki. Alafu, kwa ground, watu walikuwa kwa ground, wamesema wamehesabu over 18 bodies zikitolewa hapo. And then saa hizi, disei wanakuja wanatuambia kwamba wameshika the key suspect mwenye amekuwa akiwa au wanawake akiwa dump hapo hivyo. So disei wanasema since 2022 up to now ujamaa ameua 42 women in total. Unaona? Na hizo bodies zimetolewa hapo Kware, mingi, most of them zimekufa within 1 month. Because unajua pia ukiangalia decomposition ya body, utajua tu hii body ni ya kitambo na hii ni ya size. Ukiangalia mostly hizo 18 zenye zimepatikana, decomposition iko karibu the same tu na ni kama kitu kama 1 month. So wakianza kutuambia kwamba ujama ameua watu since 2022 up to now na the total number ya bodies zenye ameua ni 42, I make sense. Because kama in 1 month angeweza kuwa 18 people since 2022, haiwezi kuwa ati ni 42. Unacheki? I think hapa kuna mtu anakuwa covered up. I think this guy mwenye ameshikwa na DCI, amelipwa na pesa na the real culprit mwenye aliua hao watu. So that ujamaa shikwe, sisi tufumbe macho kwamba the culprit alishikwa mwenye aliua hao watu. Then after hiyo story yote ime cool down, ujamaa amelipwa pesa yake, then atawachiliwa. Ama sijui nyi mnaonaje. Sijui kama mnaona kama hii story na add up, ama I add up. Kwangu mimi sioni kama ina adapt. Personally, this thing is not adding up. Na kuna penye tunachezo.